Karibu katika mwendelezo wa simulizi ya Kondakta. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii anaitwa Noel Nguzo. Na msimulizi ni Volda BN by Juka. Na hii ni sehemu ya 12. Bwana we. Hawa wanawake wa sasa hawajarogwa na mtu yoyote. Ni vyakula tu wanavyokula hivi. Sasa wewe unakula viazi na mayai ya kuku asiyepandwa na jogoo. Kwa nini sasa usizae hewa? Hawa kuku wa wiki mbili wamekuwa kubwa na balee tayari. Wanajipanda wenyewe. Ndio mnaokula nyinyi. Alafu leo mnasema mmerogwa. Watu wote walibaki kimya kumwangalia mkasti aliyekuwa akisema maneno hayo kumpinga mganga yule. Mzee Mkwama alionekana kuinama chini hivi kidogo akimnongoneza kijana shababi aliyekuwa na jukumu la ulinzi katika shughuli ile. Kijana, sasa sikia. Mtuweni haraka huyo mlevi. Pombe zake azipeleke huko alipokunywa. Sawa sawa. Zilikuwa ni sauti za waliokuwa kishangilia mkasti kubebwa msobe na kundi la vijana akiwemo yule alionekana kunongonezwa jambo na Mzee Mkwama. Sawa jamani, tunyamazeni sasa, inatosha. Nataka kusema tupo makini sana na suala hili. Na yeyote anayetaka kutuvuruga anasema atajuta sana. Sawa. Tunazidi kuendelea na zoezi letu la utambulisho kwa wataalamu wetu ambao kesho wataanza kazi. Na tunafanya hivi ili kuweka mambo yote hadharani. Tunajua mmechangia pesa nyinyi. Sasa tukificha hapa baadaye tutaanza kuonekana tumefisidi pesa zenu. Sisi wengine tuna heshima na umri umekwenda jamani. Kashfa za aina hiyo hatuzitarajii tena kutokea. Ndio maana tunafanya mambo haya kwa uwazi kabisa. Na sasa kwa heshima na taadhima nimkaribishe mtaalamu wetu wa 4 aje hapa kujitambulisha mwenyewe. Karibu sana fundi. Kelele zilisikika kubwa sana baada ya kuiona sura wanayoifahamu ikisimama pale mbele kujitambulisha. Huyu ni mganga maarufu sana Ibangi. Anakumbukwa kwa tukio lake moja la kumwangusha mtu mmoja ambaye aliyedaiwa kuwa ni mchawi kwenye kibaraza chake. Mtu huyo aliganda kibarazani kutwa nzima mpaka alipokuja kumpiga na usinga baadaye mbele ya umati wa watu wakishuhudia. Hili ni moja ya tukio ambalo lilimpatia umaarufu sana mganga huyu wa kienyeji maarufu kama Mlingoti. Ni huyo mganga aliyesimama na kupigiwa makofi na watu wengi. Jamani, nashukuru sana. Lakini pia sina mengi ya kuzungumza. Kama nikipatua mahitaji yangu yote ambayo nataka, kila kitu kitakwenda sawa. Mkutano ule ulikwisha na wanavijiji waliondoka wakiwa na masimulizi ya hapa na pale. Watu walikula lakini hawakutakiwa kuondoka na mfupa hata mmoja wa nyama ambazo walizokuwa wamekula pale. Hili lilikuwa ni sharti la Dr. Kimbelezugu. Yeye alitaka mifupa iliyoliwa na watu wengi kwa wakati mmoja, na apatiwe kinyesi cha vitoto vya kunguru pamoja na ndimu ndoo moja ya lita 20 na sindano za kushonea nguo 5. Mahitaji ya Dr. Maji Mafupi yalikuwa ni kuku weusi 4 na kuku mweupe mmoja asiye na nywele kwenye shingo yake. Lakini pia aliagiza apatiwe na jino moja la mbwa jike ambaye hajawahi kuzaa. Na Dr. Mlingoti yeye aliagiza aletewe maji ya kuoshea maiti, mbirimbi mfuko mmoja ambao mti wake umeotea karibu na choo au karibu na kaburi, na kifaranga asiyejulikana jinsia yake. Wote walitimiziwa mahitaji yao na walikubaliana kila mmoja wagawane siku za kwenda kufanya kazi yao kule msituni. Aliyetakiwa kuanza ni mwenyeji wao ambaye ni Dr. Mlingoti. Siku inayofuata atafuatia Kimbelezugu, baadaye Dr. Maji Mafupi na mwisho Dr. Kiburunjwe atamalizia siku ya mwisho kabla ya kuitisha mkutano mwingine kutoa mrejesho kwa wananchi juu ya kazi iliyofanyika. Kwa upande mwingine, Dr. Mboko na Norin walikubaliana na Sesi kwamba ahakikishe mwalimu Halija anapokuja mara ya pili achukue namba zake za simu na kukubali kumsaidia Kasasa, na pia atumie mwanya huo kumzoea mwalimu Halidi, na baadaye atakapotoka basi zisipite wiki 2 awe tayari amemshawishi mwalimu Nasibu kuwa mpenzi wake ili apate nafasi ya kumfahamu na ikiwezekana kulala nyumbani kwa mwalimu huyo. Halikuwa jambo geni sana kwa Sesi kujilengesha kwa wanaume. Ameshafanya hivyo mara nyingi tu huko nyuma, tena kwa wale wanaume ambao sio rahisi kuingilika. Siku ya pili ilipofika, baada ya kufika kwenye chumba alicholazwa binti na baada ya kuamkiana vizuri, ndipo Sesi alipoanza vitimbi vyake kwa kuutumia urembo wake sawasawa na kisingizio cha ugonjwa kumrubuni na kumnasa mwalimu Halidi. Samahani, naomba nikokote kunipeleka chooni. Siwezi hata kutembea vizuri, alisikika Sesi akisema kwa sauti ya taratibu ikitokea mdomoni na puani. Ilikuwa ni sauti ya deko la mahaba. Haikuwa rahisi hata kidogo kwa yeyote ambaye angeweza kuisikia sauti hii halafu akakataa ombi hilo. Ni mwanamke aliyeumbika vilivyo karibu kila idara. Mwalimu alikubali ombi hilo na kumshika mkono Sesi aliyevaa kanga kujifunga shingoni mwake na kuanza kumpeleka chooni. Asante, naomba nisubirie hapa nje. Sesi alitoa ombi lingine kwa mwalimu Halidi, na mara moja mwalimu anajibu huku macho yake yalisalia kwenye kanga iliyokamatana vyema tu na makalio ya Sesi. Hapana, usiwe na shaka, na kusubiri hapa. Baada ya muda Sesi alitoka na kuomba tena msaada. Mara hii alijifanya kushindwa kutembea vizuri na kumwegemea zaidi mwalimu Halidi. Joto na hisia kali za mapenzi likapenya mubashara kabisa kwenye kichwa cha mwalimu Halidi na kufanya ubongo wake uanze kuhamasika muda wote alipokuwa anaegemewa na bibie Sesi. Tafadhali, naomba unifunike pia. Mwalimu Halidi alistuka. Alisahau kabisa kama tayari walishafika kitandani. Alichukua shuka na kumfunika Sesi aliyekuwa amelala kifudifudi tena kihasara tu pale kitandani, huku sehemu kubwa miguu yake meupe iliyokuwa na umbile la mviringo na mapaji aliyoshiba ndizi na nyama yakiwa wazi kabisa kutokana na kanga kupanda juu, huku yakiendelea kumwadhibu vilivyo mwalimu Halidi. Yalikuwa ni makusudi ya wazi kabisa, hasa ukizingatia kwa umbile ambalo amejaliwa Sesi. Haikuwa vema kwa yeye kuvaa kanga moja. Bila shaka huu ulikuwa ni uchokozi wa wazi kabisa. Asante. Hivi mwalimu, unafundisha somo gani kwani? Mimi nafundisha fizikia na hesabu. Mwalimu Halidi alidanganya ili yaonekane ni mwalimu masomo magumu tu hivi. Si unajua tena Ongeza kujiongeza. Ha! Unafundisha fizikia na hesabu? Masomo yote magumu hayo? Hapana. Ni rahisi sana mbona. Sawa. Unatumia jina gani Facebook? Natumia Tichi Halidi. Na wewe je? Mimi natumia Cecilia. Niombe rafiki basi. Mitego hiyo? Mitego jamani. Jamani toto limenona kweli. Mwalimu Halidi hapa hawezi kutoka. Hawezi. Sasa turudi katika upande wa hukumu ya Kondakta. Mahakama ilimkuta na hatia kasasa. Alihukumiwa kwenda jela miezi 6 au kulipa faini ya $3,000. Mwalimu Nasibu anaamua kumlipia faini ya $3,000. Alijitahidi kweli kufanya iwe siri isifike shuleni, na walimu wengine kushadidia kiasi akafukuzwa shuleni. Alinyanyua simu yake na kumpigia simu mkuu wa shule. Hello, habari yako mkuu? Salama Halidi, vipi kwema? Sio kwema sana. Ni hivi, hukumu tayari imetoka leo. Na dogo amekutwa na hatia. Tayari nimelipa faini, yupo huru sasa. Ila hofu yangu ni kwamba kwa sheria zetu inabidi lazima afukuzwe shule. Mimi namuonea huruma sana huyu kijana. Hatuwezi kumsaidia ili endelee na masomo hapo shule au tumhamishie shule nyingine. Aise, kwanza umeniwahi hapa Halidi. Nilikuwa nataka niendeshe kikao cha dharura kwa walimu ili kuwapa taarifa ya hukumu hiyo na baadaye kumkabidhi kasasa barua yake ya kufukuzwa shule. Kwa nini mkuu fanya yote hayo sasa? Kwa nini uambie walimu? Yaache bwana. Wewe mruhusu ahame tu basi. Msaidie kwa hili tafadhali. Huyu dogo huyu nimemwona ni mzuri sana. Na anaweza kutusaidia kwenye kazi yetu ile. Si unajua, hatuna kijana kumtumatuma hapa na pale. Yani Halidi, kabla hujanipa taarifa, nimepigiwa simu na afisa elimu mkoa na baadaye wilaya kwamba nihakikishe na mfukuza huyo mwanafunzi ambaye amekutwa na hatia na mahakama. Hivyo sina uwezo wa kufanya nje ya maagizo. Du, umepigiwa simu na afisa elimu? Ah bwana we, yani acha tu. Ndiyo maana nachukua hatua zote hizo. Na hatoweza kuhamia shule yoyote hapa mkoani kama hata afisa elimu mkoa ana taarifa zake. Hukumu hiyo ilimfanya Kasasa apoteze sifa za kuendelea na masomo. Hivyo mwalimu Halidi aliamua kumpatia kazi ya ukondakta ili aweze kupata pesa za kujikimu. Mkuu wa shule aliitisha kikao cha bodi ya wadhamini wa shule na kutoa taarifa za kufukuzwa kwa mwanafunzi Noah Kasasa. Aliitisha kikao cha walimu na pia kuwapa taarifa juu ya kuondolewa kwa mwanafunzi Noah Kasasa. Na kesho yake mstarini aliwatangazia wanafunzi kwamba kuanzia sasa Noah Kasasa siyo mwanafunzi tena wa Kipagamo Sekondari. Na tena niwaambie, taarifa hii ni muhimu sana kwa wanafunzi nyinyi. Mimi sina mzaha hata kidogo katika kufuata sheria za shule. Sasa wewe fanya balaa lako huko, omba Mungu ukosekane na ushahidi. Ukipatikana ushahidi, mimi nakufukuza shule hapa haraka sana, kwa sababu hii ni shule na sio mahali pa kufugia wahalifu. Alimaliza mkuu wa shule kutoa taarifa kwa mkwala mzito kabisa. Je, unadhani ni kipi kitaendelea? Usikose mwendelezo wa simulizi hii. Mtunzi anaitwa Noel Nguzo na msimulizi ni Volda BN by Juka.